Muranzi. Niba hari uwo nagiriye nabi araza kumbabarira. Banyita nyangu nyangu. Nakoraga na komana sekiteri hariya Nyakigano. Ariko twirukanye n'icyamu twari turimo cyo kurenganya abaturage. Namenye nani hari umuturage. Banyita kuzira rya nyangu nyangu. Bora riniga ndumungu arimira hano hepfo. Nitumukanye rero n'icyamu twari turimo cyo kutwigisha ububandi. Nje ndabukunze nabonye bagenzi bacu bafite imitwarire myiza, numva yuko naza gufatanya nabo. Ubwo rero nkaba ndi kuvuga ngo mu itari ryo twari turimo ko nagiriye nabi akwiye kumva imbabazi, ni kubasaba imbabazi. Nkaba ndi gushishikariza rero kugira ngo n'abasigayeyo urababona abo twakoranaga ababwire baze, kuko twabonye ababyeyi bazima iyo twari turi hari mu mwijima, ako vuno ni mu mucyo. Ubwo ni ukuvuga ngo ibyo badushyiragamo ni ukuzana amacakubiri ngo duhige umututsi kandi bamaraso nka yacu, ngo tujye inka zabo nibaje mu Rwanda tubona bahiga. Ababidushyiragamo rero FRDC, abazarendu, abamayimayi, abarundi, abantu nkabo. Niyo mpamvu rero njyewe nahisemo kuza ngafatanya na bagenzi banje tukubaka umutekano, tugatanga umutekano ntibagiwe na FDLR. Murakoze. Niba hari unagiriye nabi araza kunsaba imbabazi. Ndamusaba imbabazi, ndamusaba imbabazi. Wakaji wa Mvuma, mjambo tena. Jambo jambo. Wakwa Mlima Juu, jambo. Asante sana. Nafurahi leo kuwa mmeitika wito wakubwa leo. Tulikuwa na nyinyi tangu siku ya nne, na leo tena mmekuja mkiwa wengi. Tunafurahi sana. Acha tuangalie wenyewe kuwa hapa wakati tangu siku ya nne hapa, ambayo ni mara kwanza kuungana na sisi hapa. Onyesha mikono tuone. Asante. Naonekana mko wengi. Sasa leo ambao tulikuwa nao wakati ya siku ya nne, ulikuwa promesa ambayo niwapatia, niwaambia kama kutakuwa kiongozi mkuu ambaye atakuja kuwazuru, si ndio? Ahadi ni nini? Mboni ndirangi za unashira fonde hewani. Niko bimezese? Noneho ndirangiza kuko njyewe ndabanakoze icyo mwantumye gukora, murangurira ikibanza. Mwarabikoze? Byarashize? Ndiyo, asante sana. Mimi sitakawa kwa kuambia, najua tuliongea mengi zaidi, kandi n'ibikorwa twabasezeraniye ntibiri kwikora. Muri kuryama mugasinzira? Niba muri gusinzira mubihamishe ibiganza. Nababwiye ko tuzabazanira abayobozi b'uburyo bwose, abanyapolitike ndetse n'aba gisirikare. Nababwiye ko dufite icyama cyitwa AFC M23, murabyibuka? Ifite abayobozi benshi. Urabona nabazanye umuyobozi mukuru uyoboye delegasiyo iri hariya, ariko hari n'abandi twasezeranye ko bazaza. Mushaka kuna koloneli nanga zaza? Unataka naye akuje? Kama unataka naye akuje, mpandishe vigelegele tuone. Sawa, bila kukaa, nataka mwalika kiongozi wetu ambaye amekuja akisimamia delegation zaidi, ndio ataongea. Mimi leo ya kwangu nimekwamia hapa keka, niba muri buze kundega, niba aricyo muri bundege aricyo ndibwire kure umunsi. Kuna kosa niwafanyia kweli?
Asante sana. Sasa acha ni mwalike mkubwa Chef d'état-major général adjoint wa ARC M23 General Bernard Byamungu. Itamuomba kwa heshima zake asogee karibu hapa achukue microphone mumsalimie. Ahaguruka mwakirane amashine yetu. Nibyo koko Intare Tours and Travel Agents icuruza amatike y'indege ku giciro gito. Sibyo gusa kandi bajya n'izindi serivisi zirimo nko gukodesha imodoka, touring, gutembera ndetse n'izindi nyinshi. Bakorera hano mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Tropical Plaza. Winjiriye neza aho Plena kesi bibikorera, ugenda ubona ikirenge kigahita kikwinjiza aho bakurira. Bafite n'ishami hano Remera munsi ya CSS Zigama. Ku bundi busobanuro bahamagare cyangwa ubandikire 0780134. Intare Tours and Travel Agents bakora amasaha 24/24 kandi iminsi yose. Siporo, siporo n'ubuzima. Ndasubiramo, siporo n'ubuzima. Niyo mpamvu Shalom Sport Equipment yabazaniye ibikoresho byose bya siporo utasanga handi ku giciro gito. Hari za mashini zikoreshwa muri gym yabizo kwirukankaho ndetse n'izo kunyonga. Bagira ibikoresho byo kogana, bagira imipira nka basketball, football, tennis n'indi myinshi cyane. Bagira imidari, bagira ibikombe, mbese ibikoresho byose uzi nawe bikoreshwa muri siporo. Yemwe bigo by'amashuri, za club, yaba izaba karatika ndetse n'izindi nyinshi zikora ibijyanye na siporo, amajimu ndetse namwe bantu ku giti cyanyu, nimuze mwihahire muri Shalom Sport Equipment. Bakora hano Godiare ni ku cyapa bisi zihagararaho. Bahamagare cyangwa ubandike kuri WhatsApp ni 0788433252. Murakomeye agatute muri kukibagirwa, agatute mwakibagiwe. Tutaratinda nagira nga ndasa guhagurutsa umuyobozi mukuru General Baudouin kugira atwite abashyitsi baje babatembere izindi gahunda zikomeze. Wakaji wa Ngunga mujambo tena. Jambo jambo. Wakwa mlimo juu jambo. Asante sana. Nafurahi leo kuwa mmeitika wito wa wakubwa leo. Tulikuwa na nyinyi tangu siku ya nne, na leo tena mmekuja mkiwa wengi. Tunafurahi sana. Acha tuangalie wenyewe kuwa hapa wakati tangu siku ya nne hapa, ambayo ni mara kwanza kuungana na sisi hapa. Anisha mikono tuone. Sasa leo ambao tulikuwa nao wakati ya siku ya nne ulikuwa promesa ambayo niwapatia. Niwaambia kama kutakuwa kiongozi mkuu ambaye atakuja kuwazuru. Si ndio? Ahadi ni nini? Kwa nini ndirangi za mnashika pande hewani? Niko bimeze se? Madoni nda ndindi rangi za kukonje wewe nda banakoze icyo mwantumye gukora murangurira ikibanza. Mara bikoze? Yarashize. Ndio, asante sana. Mimi sitakawa kwa kuambia. Najua tuliongea mengi zaidi. Kandi ni bikorwa twabasezeraniye, ndibiri kwikora. Muri kuryama mugasinzira? Niba muri gusinzira mu bihamisha biganza. Tugiye kutuzabazanira abayobozi b'uburyo bwose, abanyapolitike ndetse n'abagisirikare.
nababwiye ko dufite icyama cyitwa AE hariya ariko hari n'abandi twasezeranye ko bazaza mushaka ko na koloneli nanga azaza murataka nayo akuje kandi murataka nayo akuje mupazishe vigeregere tubone sawa bila kukaa nataka mwalika kiongozi wetu ambaye amekuja akisimamia delegation zaidi ndio ataongea mimi leo ya kwangu nimekwambia hapa heka salimie ahaguruka mwatirane amashimenti wakaji wangungu ufamandu murambi amjambo jambo tena asante sana na washukuru kwa uvumilivu ambayo umetuonesha kwa sababu pia jua ni mingi na wengi wako wachuruzi wengine wako na kazi mbalimbali lakini mumeacha kazi yenu kuja kutusikilize ujumbe ambayo tuko nayo haiko vile ndio lakini kabla sija waambia ambacho kilituleta nilitamani niwaoneshe ambao nimekuja nao katika delegasio ya kwangu ili wawasalimie kuna kamarade Bahati Erasto ndio ministre wetu wa finance namuomba asimame awasalimie Ngungu mraho murakome ubane n'Imana kuna katika delegasio ya kwangu nimekuja pia na kamarade Kaniziru naye iko hapa nilipenda awasalimie pia vile vile Ngungu mraho wite kabane namwe kuna kolonele Sabimana ambaye iko G5 wa ARC mimi namuomba pia vile vile asimame awasalimie abi wacu kivuko muraho kare una anahusika na upelelezi kujua kama mmesinzia na mwana gani hakuna mtu aliwaingilia niko hapa mbele na awasalimie kidogo Mungu wa mjambo jambo tena Mungu awabariki una Colonel Alfred ajue G5 naye ninaomba asimame awasalimie hata vile tunamjua. Amjambo wakaji wa Ngungu. Amjambo tena. Hawa tuko pamoja nani asante. Pembeni yake kuna Colonel Abiara. Ni kijana wa hapa mnamfahamia zaidi kuliko mimi. Naomba asimame awasalimie. Ali Ngungu mraho. Ndio. Mje kwa sura mimi na Jesu. Asante sana. Ndugu zangu wa Ngungu tumekuja kuwasalimia na kuwapa pole. Pole sababu gani? Pole sababu gouvernement wakati walikuwa mahali hapa wakiwa na jeshi lao hapa FRDC jeshi la Burundi na bwana Evariste Ndayishimiye sijue kama hapa ni Burundi kuna pia wa vijana ambao nyinyi wenyewe mlizaa lakini mtu anazalaka mtoto Mungu anakupatia hautajua kama mtoto kesho anaweza kawa mwizi anaweza kawa bandi anaweza kawa mvuta bangi hata na masomo anaitupa anakuwa kwa barabara haiko vile ndio wanaitwa wazalendo. Lakini wacha niwaambie kitu kimoja. Uzalendo ni nini? Uzalendo ni kupenda nchi yake. Uzalendo ni kupenda wananchi wake. Uzalendo ni kuwapatia wengine amani. Haiko vile? Ndio. Mlikuwa na amani hapa kabla tufike? Wazalendo, warudi hapa.
guvernema ya bwana Tshisekedi warudi hapa. Ndugu zangu, nafurahi sana na nina imani kwamba ambayo mnayozungumza yanatoka ndani ya mioyo yenu, ndani ya roho zenu, haiko vile? Sasa tulisikia malalamiko yenu. Malalamiko yenu tulipoyasikia tukasema hayawezekani. Kuona wandugu wenzetu wa Kongomani wawe chini ya utawala wa guvernema ya ubaguzi, guvernema ya tribalism, guvernema ya nepotism, guvernema ambayo inaprone exonofobi, tukasema ni lazima tuje tuwakomboe, tuje tuwatoe ndani ya shida, kama namna wa ndugu zenu wa Bunagana, Kiwanja, Ruchuru, Nyanzale, Kichanga, Rubaya hapa nyuma, na leo Koseo, Ngungu. Tukasema tuje tuwakomboe. Tukasukuma General Baudouin, nilikuwa nyuma yake nikamwambia, ndugu general, nenda, wandugu wako na shida, na hiyo shida lazima tuitatue, na kwa kuitatua ni kuwafukuza haya mabandia yote, ili takataka yote bwana Tshisekedi na guvernema yake walileta mahali hapa. Kazi hiyo imefanyika na warundi wamekibizwa. Kwa kweli bado wako kwa udongo ya Kongo, lakini mahali wapo tutawafuta pia vile vile. Sababu gani tutawafuta? Sisi tuko wakombozi ambao tunakomboa wandugu zetu wa Kongomani. Tuna shida zetu kama Wakongomani. Shida zetu tutazitatua sisi wenyewe. Shida yetu inaomba kusudi itatulike, warundi wakuje mahali hapa. Sasa mahali wameenda wako pembeni hapa Sud Kivu. Tutawafuta. Sud Kivu si Bujumbura hapa. Sud Kivu si Gitega. Si Chibitoke, si Buye. Si ndio? Ndio. Mnakubali tuwafuate ama tubakirie hapa? Tuwafuate ama tubakirie hapa? Asante sana. Ndugu zangu, nimekuja niwachekeshe kidogo. Nimefika pembeni hapa, nilikuwa nikitembea kabla nivuke kilalo. Nimeona mtoto wako wane, watoto wane na miaka miwili miwili na waza. Wako wanatuambia, warundi ya mjambo, warundi ya mjambo. Tumeshangaa. Tumeshangaa watoto kidogo kutuita warundi. Kwa kweli hawajue tofauti ya mrundi na mkongomani. Si ndio? Hiyo inamaanisha kwamba hapa kulikuwa shida. Kwa lengo mtoto kidogo wa miaka miwili ajue warundi, ina maana hapa kulikuwa shida kubwa. Na shida hiyo nawaambia kwamba hao watu hawatarudi hapa. Nyatura Muzalendo akiwa na silaha hawatarudi hapa. Hiyo nawahakikishia kweli. Hawatarudi mahali hapa sababu tumepafika, tumewakomboa, na nyinyi wenyewe ambao tumekomboa, na waomba tuungane mkono. Tuweke nguvu pamoja ili tusikuje kuingiliwa na nyoka tena. Haiko vile? Hao wandugu wamewatesa sana. Nimesikia wamoja wanasema weka afande hewani, yani leta simu, sivyo? Hiyo kuweka hewani ilikuwa ni kunyang'anya simu, kuweka kwa mfuko na naenda. Uzia afande Kiwanja ilikuwa kusema leta androide niweke kwa mfuko na usifungue kinywa chako. Haiko vile? Ndio. Lakini tangu jeshi la ARC limefika hapa, wangapi wamenyang'anya telefoni? Hakuna. Wangapi wamenyang'anya simu? Hakuna. Maana yake mnatembea na simu zenu? Ndio. Saa mnataka mnatembea? Ndio. Kuna tatizo mnakutana nalo? Hakuna. Jeshi la hivi, kwa nini mtu hawezi kulipenda? Ndugu zangu, sisi jeshi, si jeshi la ARC, jeshi la AFC M23, sisi haiko jeshi la wamwizi. Sisi hatuko jeshi la bandia. Sisi ni jeshi la raia. Tuko walinzi wenu.
ndio vile nawezi kuita. Kwa sababu kama sisi tukiwa tukitembea, tuko na tafuta, tuko na linda usalama, inakusababisha wewe mwananchi kusinzia vizuri. Ukiwa na uwezo wa kutembea usiku, unatembea bila tatizo. Usha serugu sangira n'umuvandimwe nabyo ukabikora. Siko bimeze? Lakini mbele haikukua vile. Na kwa hivi ndugu yangu, nawashukuru sana. Lakini acha niwaambie pia na niwape salamu za wakuu viongozi wa chama ambacho kinachoongoza hii jeshi ambayo iliwakomboa hapo. Salamu za coordinator bwana Corneille Nanga, Bertrand Bisimwa, General Sultani Makenga. Wameniambia kwamba ndugu zangu, nenda waambie wakaaji wa Ngungu, Ufamando, Murambi na kandokando kwamba tunawasalimu sana na tunawapa pole. Mnakubali salamu zao? Corneille Nanga, Bertrand Bisimwa, General Makenga, mnatamani wakuje hapa? Ndio. Mnahitaji waje hapa wawasalimie? Ndio. Ninawahakikishia kwamba kufika kwangu hapa lazima nawafikishia ujumbe kwamba wakaaji wa Ngungu wako na tamaa pia wawaone. Si vile? Ndio. Na mtawaona kweli. Hiyo nawahakikishia, watakuja hapa. Kama wote watatu hawatapatikana, lakini mmoja katikati yao atapata hiyo muda aje hapa awaone, awasalimie, asikie shida yenu na aweze kuitatua. Sababu tuko mahali hapa kwa ajili ya kutatua shida. Sasa ndugu yangu, tumepata amani. Adui amekimbizwa. Kwa ukweli hata kujana. Yaani hawa vijana wamewakula ng'ombe, wamewanyang'anya simu, hawatarudi mahali hapa. Na nataka waambia kwamba tangia leo hakuna tena hizo taksi ya wizi, inaisha tangia saa hii, hizo taksi zote zimeisha. Hakuna tena taksi ya wizi ambayo tutakubali mahali hapa. Hatutakubali kwa kuenda ndani ya shamba yako uende na jeto, haiwezekani. Hatuko ile wakati ya wabeleji. Hatuko ile wakati ya wabeleji ambao wababakuu yetu walikuwa wakibeba mzungu kwenye kipoi. Hakuna kazi hiyo siku ikushinda mko natembeza mzungu. Nyinyi mnakuwa gari, yeye ndio anakuwa ndani anakaa. Hiyo kitu haitarudi tena. Unanisikia vizuri? Haitarudi tena. Hapa Ngungu iko chini ya uongozi wa AFC M23. Haiko vile? Ndio. Hamtutaki turudi kwenye tulitoka? Hapana. Ndugu zangu, kama taksi itakuwepo, kwa sababu pia AFC haiko vile? Ndio. Ngombe zikekosa mchungaji, inaobaki ni kwenda kula mimea ya watu. Haiko vile? Ndio. So wanaohusika na mambo ya taksi hii ya kweli ambayo na wewe mwananchi unajiretrouver ndani na leta ambaye anaikongoza na jiretrouver ndani bila wewe kuvunjika na bila leta kupoteza. Haiko vile? Ndio vile tutaishi pamoja. Haiko bariere, kila mtu anakuja Murundi anatia bariere, Nyatura, sijue Mzalendo, sijue FARDC, sijue effort de guerre, sijue walikuwa wanapigana na nani. Hiyo itu yote vimefanya nini? Vimeisha. Hizo taxi illegal zote zinafanya nini? Zinafanya nini? Ndugu zangu, sitawachukua muda mrefu. Najua kwamba mmechoka. Na nataka pia wapatie muda ili muweze kuuliza maswali mawili ama matatu.
tujibie na tuende kwa kazi nyingine. Lakini kabla ya hayo, nitawaambia kwamba wandugu wa Ngungu, wengi mmepoteza mangombe. Najua kwamba hapa wengi katikati yenu ni wafugaji, wengine ni walimaji, wengine ni wakomersa kama kawaida. Haiko vile? Ndio. Benshi mwemwe baranyazwe. Kanda baba nyaze nakora muri Zimbabwe na bakongomani namwe natwe. Haiko vile? Ndio. Ile kitendo walifanya kuwanyanganya ni kusudi murudi kuwa maskini zaidi kuliko. Japo muko maskini. Haiko vile? Ndio. Lakini anaona huko na ngombe mbili tatu anabeba ili uwe maskini zaidi kuliko ndio walifanya. Lakini Mungu muumba mbingu na dunia ambaye aliwaumba wamebeba vifaa ngombe lakini wamekuachia nini? Uzima. Unasikizana vizuri? Ndio. Ndugu zangu, hiyo uzima wamewaachia inatosha. Utatafuta mafugo nyingine kesho kwa sababu huko mzima. Na kwa hiyo nilikuwa natani waulize ndugu zangu, kunawezi kuwepo amani, sorry, kunawezi kuwepo maendeleo bila amani? Maendeleo bila amani yanawezekana? Sasa tumegomboa mahali hapa. Tunawaomba ndugu zangu tuungane mkono. Tuache ubaguzi. Ule unaona ni Mtusi. Ule ni Mtembo. Huyu ni Muhutu. Ule sijui ni Murega. Lakini haya yote ndio ubaguzi. Tuko Wakongomani. Haiko vile? Ndio. Huko mnanisikia? Ndio. Tuko nini? Sasa mkongomani anakulana na mkongomani namna gani? Hiyo siasa mbaya ya ubaguzi inayoongozwa na bwana Tshisekedi huko Kinshasa ndio siasa mbaya ameleta ili tubaguane, tukulane. Haiko vile? Kama Tshisekedi na guvernema yake aliona kwamba kupana silaha kwa wazalendo ilikuwa kitu kizuri, kama aliona ni maziwa ama chakula aliwapatia waje wawapatie, kwa nini akuanza kupatia ndugu zake Kasai? Mnanisikia vizuri huko? Kwa nini akuanza kupatia ndugu zake Kasai awapatie silaha, kama aliona kama silaha ni chakula cha kupatia wananchi? Huyu mtu anawapenda kweli? Nauliza, huyu mtu ambaye alipatia Nyatura wazalendo silaha ili wawaangamize, huyu rais kweli anawapenda huyu? Mnakubali huyu rais tena aongoze mahali hapa? Wangapi wanapenda aongoze hapa? Wangapi wanapenda wanakataa sirudi kuongoza mahali hapa? Wangapi? Asante sana. Lakini mmoja na hayo, ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Hii amani kidogo ambayo tuko nayo, ili tuendelee kuwa katika amani ya kudumu, inabidi mchango wa kila mtu. Unasikizana vizuri? Inabidi mchango wa kila mtu. Msiseme kwamba ni kazi ya askari, na nyinyi mulete yenu mchango. Yaani waangalie ni nani ameingia kwa nyumba ya jirani. Huyu mtu kawaida mbona kwake hapa? Huyu mtu usiku atafanya maneno mahi mwingine? Haiko vile? Mufanyane usalama nyinyi wenyewe. Sisi ARC na chama chetu AFC M23 tuko kwa ukweli chama ambacho iko tofauti na vyama vingine. Tumepiga hata wito, tunaita ndugu zetu ambao walikuwa ndani ya pori, hawa walikuwa ndani ya kizalendo, wengine ndani ya nibyo koko. Intare Tours and Travel Agents icuruza matike y'indege
ku giciro gito. Sibyo gusa kandi bajya n'izindi serivisi zirimo nko gukodesha imodoka, touring, gutembera ndetse n'izindi nyinshi. Bakorera hano mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Tropical Plaza. Winjiriye neza aho Backpupre na KCB bikorera, ugenda ubona ikirenge kigahita kikwinjiza aho bakorera. Bafite n'ishami hano i Remera munsi ya CSS Zigama. Ku bundi busobanuro bahamagare cyangwa ubandikire 0780164. Intare Tours and Travel Agency bakora amasaha 24/24 kandi iminsi yose. Siporo, siporo n'ubuzima. Ndasubiramo, siporo n'ubuzima. Niyo mpamvu Shalom Sport Equipment yabazaniye ibikoresho byose bya siporo utasanga ahandi ku giciro gito. Hari za mashini zikoreshwa muri gimu, yaba izo kwirukankaho ndetse n'izo kunyonga. Bagira ibikoresho byo kogana, bagira imipira nka basketball, football, tennis n'indi myinshi cyane. Bagira imidari, bagira ibikombe, mbese ibikoresho byose uzi nawe bikoreshwa muri siporo. Yemwe bigo by'amashuri, za club, yaba iz'abakaratika ndetse n'izindi nyinshi zikora ibijyanye na siporo, amajimu ndetse namwe bantu ku giti cyanyu, nimuze mwihahire muri Shalom Sport Equipment. Bakora hano Godiare, ni ku cyapa bisi zihagararaho. Bahamagare cyangwa ubandike kuri WhatsApp ni 0788433252. Ufite n'inkunga yatwereza radio maranye no bisaba inkunga. Urumva? Yego. Abantu bajye bumva ko gusaba inkunga si ugusabiriza. Abafite icyo batera inkunga muri CTV murabona telefone zawe. Yakanda akanyenyeri. Nokuri. Yaguha ibitekerezo. Yavuga ati asaba ibikoresho byawe buri iki. Akagutera inkunga. Hari umuntu ubifite, ubifite muri valise. Ngafotora abana be kuri BD. Nubundi n'ukigera kuza kuri BD bari sasaza gufotora. Nokuri. Ariko wamuhaye iyo kamera, wamuhaye ikindi. Ukivuga ikintu batera inkunga rero. Bwana David ukivuga ikintu, hari umugabo uri muri Suede. Wenda singiye kumuvuga izina kuko nagara binyemerera. Umugabo yarambwiye ati ibintu mukora tubiha agaciro. Nawe David tekereza aho Mars TV yarigeze imyaka imaze ikora. Abayiciyeho mwese murabazi, sibyo? Ubu ngo ukumva ngo Mars TV yazimye. Kuko ukumva ngo yazimye. Koko byakumarira iki? Yazima kandi. Yazima pe. Itabonye inkunga. Itabonye inkunga yazima. Uri kumva? Ariko ntakantu. Ukunda Marisi kandi uragafite. Kandi uragafite. None se ukunda Marisi nayo iragukunda. Ariko se nta kintu wayifa. Ntabwo tuba dusabiriza. Yego. Nta muntu usabiriza wa muntu umugabo. Nabura afashe inyamakuru cyawe kugira ngo kitazima. Kitazima. Hari umugabo rewo muri Suwede wambwiye ati jewe namufotoye no kamera nkoresha. Ni Canon Mark 3. Mark 3. 5D Mark 3. Yarambwiye ati mfotora kamera ukoresha nzaguha indi ya kabiri yayo. Ugire ebyiri. Uwo mugabo yarambwiye ati ngiyewe nzaza muri July, muri Juliet, ubwo ni July nyine mu kwa karindwi. Ati nzaza nkuzaniye kamera. Rero uriya mugani ku mugabo wa David. Azayikuzanira kuko ubu ngubu twakoze kwicaranye. Yego. Ntabwo ubundi aribwo buryo dukora mu biganiro. Yego. Wagumye kuba wicaye hariya, ya kamera ari iyawe. Yego. Wowe wicaye. Yego. Kuko ubundi aha ngaha twebwe twakwicara hari umuntu wa gatatu urimo kutubaza. Cyangwa se dispose nabwo, dispose nabwo wenda ngiye nka tele. Ugiye nka tele. Tavuga ati hari undi munyamakuru wa Mars TV ugiye tele. Ese hano kuri office hasigaye iyihe kamera? Ko iya yindi twayanye kuri tele nyine. Urumva rero mpamvu abakeneye ibikoresho byinshi, akenewe za computer nk'ebyiri cyangwa eshatu, akenewe indi kamera nk'iyi yunganira ingiyi. Nukuri pe. Bazabikore nako navuga nicyo kintu kuko bari impamvu ubuzimpamvu bw'abantu kavuze kanyuma se nuko giye kukomba ku ma YouTube nzimvune z'aba YouTubers true ariko abantu bagira ngo ngatwikwe ngo niki bazaza batwike nkawe barebe bazaza. Urakoze cyane David, thank you so much, God bless you.